Game imekuwa poa, si mbaya juu kitu imefanyika hapa, sisi watu walikuwa tunatarajia. Shabana wako na mafans wengi, MIGORI pia wako na mafans wengi. The more mafans walikuja pamoja, tulikuwa tunajua kuna karasati itafanyika na game ingekuwa managed na referee. Najua football kama referees take control na kale wachezaji pia ngumu. Ndio ukiona making decision imekuwa problem for the word to go, vile imeanza tu, unaona tu late call, late tackling, anapata na the opponent. So, sisi tumeridhika na point. Tumeridhika vile tumelose, tunafocus next game. Tunajua bado tunafocus kupanda league. Ndiyo ndio yetu. Tunapandisha kwenda playoff. Jisama tijiyo yetu kumaliza number two. Possibly, tunana kama atutafiki hapo. Fair play itasaidia. So long as team zote ziko fair, lakini referee ata take charge. Yeye ndiye atamua game iko fair. Game iko fair, tutaridhika. Ndio kufungwa. Football iko kufungwa, yes. Lakini ufunga the right time. Unaona? Ufungwe ukiona makosa yamefanyika umefungwa. Unaona? Siwezi sema tu kufungwa. Mistake tulifanyika tumefungwa, yes, lakini sisi yetu. Mbona nakata? Hapo ndio kulikuwa na problem. Tuko na target, tulianza tukijua lazima dizia, lazima tuende KPL. And focus bado iko hapo. Nothing may change. Yeah, still have 3 matches to go. One game at a time. Next game, which is against Gusii home. Raja to win.